Maria, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Thank you.
sema tu, usinyamaze, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Hakuna atakaye kukamata akutendee mabaya, kwa maana nina watu wengi katika mji huu. Paulo akakaa huko kwa muda wa mwaka na miezi sita, akalifundisha neno la Mungu katika yao. Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi alipatana na mtini Paulo, wakampeleka mahakamani, wakasema, mtu huyu huwashauri watu kumheshimu Mungu kinyume cha sheria. Paulo alipokataa kufungua kinywa, Galio aliwaambia Wayahudi, enyi Wayahudi, ningekuwa tayari kupokea shtaka lenu kama lilivyo kawaida, lakini mkibishana juu ya neno na majina na sheria yenye nguvu kwenu, yashughulikieni hayo wenyewe. Mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo hayo. Akamfukuza watoke mahakamani, nao wote wakamkataa Sosteni, msimamizi wa sinagogi, wakampiga mbele ya mahakama. Lakini Galio hakushughulishwa na hayo. Paulo akaendelea kukaa huko kwa siku nyingi, kisha akawaaga ndugu na akasafiri kwa meli mpaka Siria, Prisila na Akwila wakifuatana naye. Huko Kenkrea aliondoa kinywa kwa sababu ya dalili. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana kwa maneno, Mungu ni mfalme wa dunia yote. Oh, yeah.
hivyo kuingia katika utukufu wake. Mwanga wa Kristo mfufuka, huo mwanga
tatu. Vingapi? Tumsifu Yesu Kristo. Na akaweka karibu naye. Nikasema mbona huyu mzee anafanya jambo hili? So the first year, hiyo mara ya kwanza sikumuuliza. So mara ya pili mwaka uliofuata. Pia nikaenda hapo kwa Boma lake. Pia nikamwona tu na vile viboko vingapi? So mimi nilikuwa ndani pengine mama na watoto wanateseka sana katika hiyo boma. Msifu Yesu Kristo. So baada ya misa nikaenda nikauliza father ambaye alikuwa anafanya hapo. Mnyanyamulia nikasema kwani yule mzee kichwa chake ni kizuri mbona? So akaniambia father akaniambia if you go back again if it happens ya kwamba mwaka ujao utarudi huko naenda umalize. So mwaka wa tatu bado nilikuwa nafanya katika hiyo parokia. Nikaenda huko tena. Nikaalikuja tu pia na viboko vingapi? So nikasema sasa mimi lazima nimuulize. So kabla ya misa nikamuuliza hey, ndugu hii viboko ni vya nini? Akasema baada wewe ngoja tu nitakwambia. So baada ya misa akatoa ushuhuda. Akasema kwamba alipokuwa dono wa primary school na secondary school. Kuna wakati kulingana yeye alisema alikosewa nyumbani, sio nyumbani shuleni. Alafu walimu wakamtuma aende aite mmoja wa wazazi wake. So alipoenda kumuita mzazi wake, sio mmoja alienda, wote wawili wakafanya nini? Wakaenda wakaongea sana kwa ofisi ya mwalimu mkuu. So baadaye wakaamua ya kwamba apige viboko kila mmoja na yake, yaani teacher na yake, baba na yake, na mama na yake. Tumsifu Yesu Kristo. Alitandikwa ndio kuna viboko, kuna aina ya mti kule kwetu ikipigwa na jua kidogo tu hivi haikatiki haraka. Kuna mti wa mpera na kuna mti mwingine ya matunda fulani, sijui naitwaje kwa Kiswahili ama kwa Kizungu. Ikipigwa na jua kidogo hivi haikatiki haraka. So baada ya kupigwa viboko kabisa, baadaye akanyemelea, akaenda tena ofisi ya teacher, akachukua vile viboko akaenda akaweka. So hata baada ya kuwa profesa akiona vile viboko ndio furaha yake, kwa sababu angepigwa viboko angekuwa profesa. Ndio maana Kristo anasema ya kwamba huzuni yenu itageuka kuwa nini? Furaha. Yeye pia huzuni wake alipokuwa anapigwa viboko baadaye ikakuwa kwa furaha. So furaha yake akiona kiboko ndio furaha nini? Kristo pia atupatia mfano mwingine ya mama ambaye anatarajia kujifungua. Wakati anataka kujifungua analia sana, baada ya kujifungua kile kilio chake pia kinageuka kuwa nini? Ndugu zangu, kila mwanakwaya pengine analia katika kwaya yake ama familia yake. Tunapomwomba Mwenyezi Mungu atubariki ile kilio chetu kigeuke kuwa nini? Ni nini ambacho kama mwanakwaya kinakufanya ulie sana? Sio familia, katika kituo chako ama katika parokia yako. Which sorrow are you facing most? Huzuni gani unakumbana nayo kama mwanakwaya? No, kila parokia ama kila kituo ama kila mwanakwaya hakuna kilio nini? Kilio chake. Kilio chako ama kilio chetu tunamwomba Mwenyezi Mungu kiweze kugeuka kuwa nini? Furaha. Vile Kristo anasema ya kwamba amina, mimi nawaambieni ninyi mtalia machozi na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Mtahuzunika, lakini huzuni yenu itageuka kuwa
pengine kunalaumiwa sana. Watu wanakutengeneza sana kwa sababu wewe umekuwa mwanakwaya. Kila mara unaenda kwaya, kila mara unaenda kwa mazoezi, unapanda kwa machozi. Lakini siku utavuna, utavuna kwa kelele za shangwe. Utavuna kwa kelele za shangwe. Mungu aweze kukubariki. Ni nini, ni changamoto ipi ambayo ndugu zangu tunapigana nayo, tunapigana nayo ili Mwenyezi Mungu aweze kuigeuza ile changamoto ili iwe nini? Iwe furaha. Tunaweza sema kwamba ya kwanza hivi uchaji wa watu sio ipo wanakwaya wengi. Kuna yesterday and the day before yesterday nadhani kuna kitu watu walikuwa wanajadiliana sana ya kwamba katika kwaya nyingi, mbona akina mama wengi, mbona akina mama ni wengi kuliko wanaume? Ni kilio. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sasa hapa tukienda kuhesabu, I think wanaume ambao wako hapa maybe they are just a quarter. The three quarter ambao wako hapa ni akina mama. Maybe. Mbona? So wengine walikuwa na sababu nyingi, nyingi sana. Wengine wakisema yeye wakina mama wanapenda ombea, wanaume bani hawapendi ombea, ndio mbele ni wachache. Ni mshukuru Yesu Kristo. Akoni hiyo ni kulingana na wengi. Wengine wengi walikuwa sababu sana. Watu wanaweza kuwa wachache. Tunalia, mbona tumekuwa wachache? Mbona wanaume wamekuwa wachache? Mbona tena na sultano wamekuwa wachache? Tena pengine ni wawili, best ni watatu. Na tena na soprano na alto pengine unapata ni pengine 30. Ni kilio. Ni changamoto ambayo tunapigana nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kugeuka, kugeuza kilio chetu iwe nini? Iwe furaha. Ya kwamba siku moja tunaweza pata wanakwaya wengi sana, wanaume wengi nini? Wengi sana. Kristo anasema ya kwamba wale ambao wameitwa ni wengi, lakini wateuliwa ni wachache. Wewe umeitwa ama umeteuliwa? Tumsifu Yesu Kristo mwana kwaya. Aru Paulo Jose. Umeitwa ama umeteuliwa tayari? Kwa maana Kristo anasema ya kwamba wale ambao wameitwa ni wengi. Ni wengi. Lakini wale ambao sasa wameteuliwa wamekuwa Jose ni wachache. Moja ama wawili ambaye aliwasifu sana na
mzee mmoja ameimba vizuri, amemsifu mbele ya watu hapa. Habari gani itaenda nyumbani? Mnajua msifu Yesu Kristo. God is good. Hapa vile mwalimu Geoffrey anakondaka hapa na amsifu mama hapa kabisa na kwa nyake hapo alipo hapa. Habari gani itaenda nyumbani? Kwa sababu ya wivu. Wivu. Wivu ndio na wengine hawaendi kwaya. Wanasema hiyo kwaya imejaa wivu sana. Unajua talanta yako si ya. Na talanta yako si ya. Nikikuonea wivu sitaimba vile unaimba. Yako ni ya. Tumsifu Yesu Kristo. God is good. And all the time. Ambayo tunaweza kuwa nayo sisi kama wanakwaya ni naibu.
siku moja aliyeoke kwa furaha. Na Mungu anamwambia Paulo na anatuambia ya kwamba usiogope. Tusiogope? Tusiogope. Alimwambia Paulo katika maono kwa kwamba usiogope kwa sababu niko na watu wengi sana katika mji huu. Wakati usiogope, sema tu, usinyamaze kwa maana mimi ni pamoja nawe. Kuna atakaye kamata kwa maana nina watu wengi sana katika mji huu. Ndugu zangu, kama mnakwaya unapomwendea Mwenyezi Mungu, nasi pia tusiogope. Tusiogope unless tunaimba ili tuweze kuonekana, tunaimba ili tuweze kusifiwa. Unaimba kwa sababu ya mtu fulani? No, unaweza pata mwanakwaya anaimba kwa sababu kuna mwalimu fulani. Huyu mwalimu asipoonekana siku hiyo, anasema leo atakuimba. Mwanakwaya mjana, msifu Yesu Kristo. Mwalimu anaweza kuwa watatu, wawili ama watatu. Mmoja akikosekana, mwingine anasema leo mliimba, leo atakuimba, leo atakuimba. Inamaanisha huyo ameogopa, anaimba kwa sababu ya mwalimu fulani. Ametuambia katika somo la Injili ya kwamba lakini nitawaona tena.
trust, kuaminiana, trust. Kama sisi viongozi tunawaamini wale ambao tunawaongoza, uoga hautapatikana. Kama sisi ambao ni wanakwaya pia tunawaamini wale ambao pia wanatuongoza, basi hatutakuwa na uoga. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata kwamba viongozi hawaamini wale ambao wanawaongoza, na sisi ambao tunaongoza pia hatuamini wale viongozi. Kila mmoja atakuwa anasema viongozi anasema hawa hawa, sisi tunasema ni hawa hawa. No trust. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa no trust inapatikana sana. Kitu ambacho kinaondoa trust kwa kikundi chochote ni pesa. Ama tumsifu Yesu Kristo. Huyo viongozi hawaaminiki kwa mambo ya pesa. Sisi pia hatuaminiki kwa mambo ya dini. Mara nimeenda hospitali, mara sijui nini.
sina haja hata kwa sababu ya not carrying well is all our responsibility. Tukitekeleza jukumu letu ndugu zangu, vile Mungu alimwambia Paulo usiogope, kwa sababu Paulo alikuwa anatekeleza jukumu lake. Hakuwa anatekeleza jukumu la mtu yeyote, alikuwa anatekeleza jukumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu ambaye alituumba ili tuweze kumjua, tumpende, tumtumikie. Nawe pia kama mwanakwaya, tumtumikie Mwenyezi Mungu bila kuogopa. Naye shika mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Tuombe kwa ajili ya mavuno. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa mavuno mengi ambayo umetujalia Mungu wetu. Tunaomba Mungu Baba Mwenyezi, mali hii tuweze kutumikia wewe. Tunaomba Roho Mtakatifu uweze kutukuza Mungu Baba Mwenyezi, ili tuweze kutoa kwa ukarimu. Ee Bwana, kwa ajili ya kanisa. Ewe Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya neema yote, mwanzilishi na muumba wa vitu vyote vionekanavyo na visivyoonekana, tunaliombea kanisa uweze kuliongoza inapokumbana na woga za aina nyingi. Uweze kujalia kanisa lako lina nguvu ya amani, umoja, upendo na ujasiri linaposafiri, ili iweze kufika kwako na kufikisha watu wako yana kabiliwa
Oh,
Wala wali kuzaya watu wa kumiditoka mawe ya juwa hata na juwa.
Nataka kwa kutuja kutuimbia nyimbo
So
Tumepigia chapa kwa Baba. Chapa Baba chai pai. Chapa kwa Baba sasa. Sikiweza kutajaza kwa kile kidogo. Hiyo pesa itakusaidia. So sasa Baba anataka kata kutoka na wanafunzi kama wewe wanatarajia kutoa ujuzi kidogo. Wao ni kitoi ya kati. Mtakuwa mmeridhiwa kwa mwalimu. Ni mtakatafuta bilaya mahali pa kuketi kama kulala. Ndio mtakuwa mambo ya baadaye hakuna usika naye kipo itausika. So hivyo nawaona kukamilishe misiara kabla ya misa ya tatu ya dinari. Kesho chapli atakuwa watakipo watakuwa kimini. The next misa chapli atakuambia tunaomba kuleta pesa ndio tupeleke chimbo. Sina barishi tunaodai shilingi 10,000. Kabla kubarishi bado tunaodai 1,450. Ya barere ya barishi tunaodai 4,500. Kabegulia tunaodai 1,630. Na kabibi tunaodai shilingi 2,450. Tukamilishe before the end of this month. Kesho minajua kwa nateka shule on Monday, Jumanane day, to make sure tupende kwa treasurer wetu kwa dinari. Wenye wakumi treasurer wa dinari, naomba asimame, asimame. Huyo ndo treasurer wa dinari, naomba najua unatoka Kibarenge, na wewe ni treasurer wa Kibarenge, utachukua na bage, same kabla kusave sina, sio tachio pesa sipeene bage, kisha yatawashirisha kwa mwekasi na wachini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nasikia kuna mtu amepoteza simu kwa hot, na nasikia kuna ndugu safira bwana anaambia kuna simu zilikuwa zinaachwa kwa hot akakuja nazo. So hiyo simu ijapotea, sijui mwenye aliniambia kuna simu hapa ya ule simu haipotee, ndio imeachwa hot akakuja akanipata akaniambia utangaze kwamba kama uliweka simu kwa hot uone. Sawa sawa, yani security yetu hapa. Asanteni. Karibu. Yeah.
wa kuitikia wito, wale wanakwaya wa Kapedoko, wale wa Sina, Kipaeria, Kapenguria na Kabit Beach, na hata na wale marafiki ambao wametoka katika dekania ingine. Asanteni sana kwa kuitikia wito. Chairman tayari ameongea juu ya target ya 10,000. Singependa kurudia sana chenye ningesema ya kwamba kama utafikia bado, uchukue hii paybill. Tumetafuta paybill jana, paybill lipa na M-Pesa, business number 400200. Inaandika kweli? Hii ni cooperative bank 400200, that is business number. Then account number 640642. Jambo
walimu wa dini ambao hawakuwa walimu wa dini ambao hawakuwa then kama kuna executives wa parish zetu hizi za dini ambao hawakuwa executives wenye kama wako pia wasimame kama wako. Unaweza kuwa chairman, treasurer, secretary na kadhalika wa parish. Hapo ndio unaweza kuwa mtu mkubwa. Asanteni sana, tupigie makofi. Kama kuna government employees government employees ambao na wakonesi ya kama wako wasimani. Asante sana. Then the last group, kama mkwafa and you are more than one, wala ambao wakwaya more than one in the family, yani tuwa na baba, kama wako wasimani. Wala ambao wako wako familia moja, two plus mingini uko hapa, mama wako hapa, watoto wako hapa, mjukuu wako hapa, nani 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 ako hapa. Haya, asanteni sana. Jambo langu pengine litakuwa la mwisho ni kuhusu kuimbaji. Sasa jambo hili litakuwa kwa walimu pamoja na sisi waimbaji, hata walimu pia ni waimbaji. Tunaimizwa sana kwamba tunapoimba, tunapotunga nyimbo, let us follow the rubrics, yale ambayo yameandikwa. Kuna maneno mengine tunaweza imba na pengine ama si pengine, tunaweza imba na hayapo, tuwatane na tuwatane nayo. Let us follow strictly wakati unapotunga nyimbo. Inaweza kuwa ya mwana kondoo. Kuna mali nilienda nikapata wengine wana mwana kondoo, mtu anapiga vigelegele. Sidhani kama hivyo inapata. Ni msifu Yesu Kristo. Utaimba hata kuna mwana kondoo anapiga vigelegele. Nadhani hiyo haikubaliki na haipo. Hamjambo. Kuna mahali pia nilienda, lakini kilikuwa mwana kondoo wanaimba, alafu mzee wanasema tena, hakuna mwana kondoo imeandikwa tena. Haikuwa kwa dinari hii, but I corrected it immediately before the judges won. Hata kama sio jibu langu na umeenda wapi, the judges won. Hakuna kitabu, hata kama ni lugha gani, mwana kondoo imeandikwa tena. Hiyo hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. So kama tunaimba, let us use the correct words, yale maneno ambayo yamekubalika. Ili tuweze kuenda pamoja na wengine. Halafu kuna sijini ni wapi pia walikuwa wanaimba, wale niliambiwa ilikuwa wimbo I think ni fumbo la imani, na wameimba kwa lugha nyingine, kumbe wako understand. Meaning ya hiyo ni ya kwamba Kristo jana leo si na milele, na wanaimba kwa fumbo la imani. Haikuwa lugha yao walipata kuimba hivyo. Hata kama unaimba lugha nyingine ambayo hujui, lazima ujue maana yake ni gani. Wewe ukiimba fumbo la imani na hiyo lugha unasema nasema Christ Jesus is the way to life. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Otherwise, I just wish to thank you all.
kesho tutakuwa katika dinari ya kiminini 18, kama sijakosea, I think tutakuwa kumi, kama sijakosea. So kesho itakuwa 11 kiminini 18 ni kumi, na hizo zingine siwezi kukumbuka unless tutaweka kwa mtandao. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki mnaporudi nyumbani, vile Mungu aliwaongoza mpaka mahali hapa, awaongoze pia mpaka huko. Tulikuwa na sista wawili, nitawaomba tu wasimame na kuwepo. Kuna sista Anne, asante sana pia. Baba na Mwana, Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi.
Katika pitapita zetu hapa katika parokia Mtakatifu Petero tunaweza kutana na mwanakwaya, mwalimu wa kwaya, pia atupatie maoni yake na mtazamo wake kuhusu siku ya leo. Karibu dada, utuambie majina na parokia ambayo unatoka. Asante sana. Jina langu ni Masi Soita, mimi ni mshiriki wa parokia ya Makutano Our Lady of Assumption, ambaye nimeweza kujumuika na wenzetu kutoka dinari ya Kapenguria kwa ajili ya uimbaji wa kwaya hii ya dinari. Na kwa mtazamo wangu, kwaya hii imekuwa nzuri sana na imekuwa ya kufana sana, na tumeshiriki vilivyo, na tunashukuru kwa kazi ambayo kwaya hii inafanya katika dinari hii ya Kapenguria. Dada, kwa uongozi wa kwaya wa dinari ama wa jimbo uko ipi? Je, jimbo letu la Kitale liko imara katika hali ya uongozi? Jimbo letu la Kitale liko imara katika hali ya uongozi wa kwaya. Tukiangalia upande huu wa Pokot Magharibi, bado tupo na viongozi ambao wanajitokeza. Wanapoendelea kujitokeza, wanaendelea kuboresha kwaya yetu, na pia tuna walimu ambao wanaweza wameshirikiana. Ukiangalia katika dinari ya Kapenguria na pia kuna wale wa dinari ya Tartar, wanafanya kazi kwa pamoja ili waweze kukuza walimu wenzao wale wanajitokeza. Na pia kuna walimu upande huu wa dinari yetu ya Kapenguria ambao wanafanya kazi nzuri sana, wameweza kutembea katika parokia mbalimbali ili kuweza kufanya uongozi uwe bora zaidi. Asante. Dada, unatoka katika dekania ya Tartar. Dekania ya Tartar ni dekania jirani. Je, kwa nini leo uliamua kujiunga na wanakwaya wa dekania ya Kapenguria? Nimeamua kujiunga na dekania ya Kapenguria kwa sababu mwanzo mimi ni mzaliwa wa dekania ya Kapenguria. Na pia kuna kitu ambacho kinachonisaidia kuchochea uimbaji. Ninaposikia uimbaji nahisi niwe pale. Nilikuwa nimeketi pale nyumbani, lakini kisha nilipopigiwa simu nikaona nije niungane na wenzetu ili tuweze kuimba na kukuzana kiimani. Asante. Asante sana dada. Tutazidi kukuombea, Mungu akubariki. Naam, tunashukuru dada yetu Masi ambaye ameweza kukuja kujiunga na dekania hii ya Kapenguria. Pia leo katika sherehe ya dekania ya Kapenguria tumeweza kukutana na chaplain
wa kwaya wa jimbo pia atueleze mtazamo wake kwa sherehe ya leo. Padri, karibu. Asante sana. Nami naitwa Padri Albert Oduogo, a contemplative evangelizer of the Heart of Christ, mtafakari wa eneza injili ya moyo mtakatifu wa Yesu. Mimi ndiye padri msimamizi wa kwaya katika dekania hii ya Kapenguria. Karibu. Padri, kwa mtazamo wako leo, sherehe ilikuwaje? Ilikuwa nzuri. Hatukutarajia watu wengi sana kwa sababu ya hali ya anga. Wengine wanakwaya wanatoka mahali ambapo kuna mafuriko sana. Njia ni mbaya, lakini wamejitahidi wakafika, tukafurahi sana. Karibu. Padri, nilisikia kwamba mko na mipango kabambe kwa jimbo. Yes. Nimesikia mnataka kuanza kutrain my directors. Yani kweli. Ama walimu wa kwaya. Yes, yes. Hiyo mpango imefikia wapi padri? Hatujaenda mbali sana. So far tumeanza na kuna dekania moja tu ndio walijitokeza, Kolongolo Dinari. So na tukawaambia kwamba dinari dekania yote ambayo wamekuwa karibu, wamekuwa tayari, watueleze ili tuhakikisha kwamba hao walimu wa muziki ama wa nyimbo waweze kufundishwa. Watasaidika kwa sababu jimbo ndio watalipa wale walimu ambao wanakuja kuwafundisha. Yes. Kumaanisha padri, hii ni mpango wa jimbo? Of course ni mpango wa jimbo. Wanakwaya wa jimbo. Na ni jimbo nzima ambayo mwalimu yote ambaye anataka kujiunga na ufundishaji ama kuwa mwalimu katika hii jimbo. Na maanisha kwamba yuko anaweza karibishwa? Yes, amekaribishwa. Bora tu ameleta barua kutoka kwa baba paroko wake kudhibitisha kwamba yeye ni Mkatoliki na anashiriki na Wakatoliki wenzake. Yes. Padri, nimesikia kwamba mko na msunguko wa dinari kwaya. Yes. Mpango ambaye ni ya jimbo nzima ama upande wa West Pokot peke yake? Haitakuwa upande wa West Pokot peke yake, kwa sababu hata dekania zingine mahali ambapo pengine misa imefanyika kama mwaka huu hawatarudia tena mwaka ujao. Wataenda kwa parokia ingine ambayo iko katika dekania hiyo. Yes. So ni mpango wa jimbo nzima. Yes. Nimesikia kesho ukitangaza kwamba kuna misa ya dekania katika parokia Kiminini. Yes. Ambapo ni kama hii mzunguko, sio? Yes. Wale wa Kristo, kwa sababu watatazama leo. Yes. Wale wa Kristo unawaambia aje ama wale wanakwaya? Ninawaambia kwamba wajitokeze ili tuweze kuendeleza jimbo letu, dekania yetu na hata na imani yetu. Kwa maana unapoimba unajenga imani yako. Yes. Padri, ulianza uongozi wa kwaya mwaka gani? Uongozi katika ngazi ya jimbo. Katika ngazi ya jimbo ilikuwa mwisho wa mwaka jana, lakini kamili sasa nimeanza mwanzo wa mwaka huu baada ya askofu kutangaza. Yes. Padri, mtazamo wako tangu uchukue usukani kwa wanakwaya. Yes. Unaona inakuwa ama kuna shida? Inakuwa, lakini changamoto tusitumie jina shida sana. Tumie changamoto. Changamoto hazikosekani. But those challenges are the part and parcel of our life. Kupitia kwa changamoto tunakuwa. Yes. So you are doing good. So far naona we are doing good. Asante sana Padri. Yes. Kwa maoni yako. Na Mungu azidi kukulinda na kukubariki. Nanyi pia mbarikiwe sana. Asante. Wapenzi watazamaji wa Mtakatifu Stefano, leo tuko na bahati tumekutana na chaplain wa kwaya katika ngazi ya jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.